Nasikia watu wanaogea sana. Mkipada mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nakataka. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama wajijaliona wajinga. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hata heshimu mke wake katapa. Kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha uite yako katapa. Utoke kwa hii yako. Jinga. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenu hawa. Mmetajiriki hapa hapa kwangu. Stupid. Alo. Mmenikuta hapa hapa mimi nikiubina mkokoteni mkachaji. Hapa kwangu. I swear before God. Jinga. I'll show you umanganga. Nimesema kama mta heshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu. Na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta. Useless people. Nakataka. Lavish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me, all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, nana. Because I'm the takataka. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtatairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kujifunga mwenyewe. Utaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Takataka. Jinga. Nikitaka mke kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself. Fikiria ulitoka wapi? Takataka. Fikiria umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Kikoa unaitika. Kama vile muliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Jinga. Na mkinichezea nyote na watu wa mabishop wote. Wote. Nafunga hiyo bioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi. Takataka. Nimesikia some fununu fununu. But this time around you see me in full color. I swear before God, takataka, jinga. I want my full respect. Mtu yote ambaye unafikiri ulitairiwa. Hata ule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa kurespect chama. Takataka. Ninaongea hivi na tutaona tu before October 20. Na hii ni ya mabishop. Jinga. I'm targeting you bishops. I swear before God, if I don't bring you down, I'm not called. You must respect me. You must. If you don't respect me, I promise you the end. Mana mepata pesa, sasa mnafikiri mnaweza kuwa wakubwa kuliko mimi. Pesa gani mko nazo nyinyi? Nani ana pesa? Nani ako na pesa? Umetoa wapi pesa kwangu hapa, umekuja hapa, mkarukaruka hapa. Hapa praise and worship, nikiwa hapa hapa. Leo mmepata hiyo tumagali, mimi nakuwa ni mtoto wenu. Utaona. Nitafuga hizo bioski na nifugu ingine hapo hapo. I want full respect. Naingia sasa kwa uzee, pale ambapo nataka heshima. Kama ni mke wako, mwambie huyu ndiye kiti. Kulikuwa na Ibrahimu na kamtu kanaitwa Ruth. Mwale mnafikiri mko na baraka? You don't have. Baraka ilikuwa ni ya Ibrahimu. Lakini kwa sababu Ruth aliona ako na wachungaji wengi na wakagombana na wachungaji wa huyu. Badala ya kuambia wachungaji wake, wacheni huyu mzee baba yetu. Akakubali akaenda Sodomu na Gomora.